Katika sehemu ya 13, episode ya 13, filamu nzuri kabisa Nabii Yusuf alayhi salam. Sasa baada ya hao kaka zake na Nabii Yusuf alayhi salam kuweza kutekeleza azma yao ya kumtumbukiza Nabii Yusuf alayhi salam kisimani, kinyang'anyiro kilichokuwa kimebakia, je, baba yao watamwambia nini sasa? Maana ndo kama hivyo Yusuf ashamtumbukiza kisimani. Kwa hivyo baba atawauliza tu kwamba mdogo wenu yuko wapi? Hapa ndo kulikuwa na kitendawili kikubwa kweli kweli. لما أنت جالس؟ سأسأل موريز علاوي كوانيني وامي كاتشيني وعلى النظر في عيني أبي في وضح النهار أسمع ونفكيري تتغيب تتمنبيا نيني بابا يتو تكابو توريزا كومبا مدوغو يتو يوسف يكو أبي يلازم أم لفكيري يلو صوت أم نكونا نيماني تو على كاراكا نهو في النهار لازم أتتوريزا كومبا يوسف يكو أبي نفكيري تتمجيبو نيني بابا يتو نبي يكو ولا هو يرى وجوهنا الكاذبة na sizani kama tunaweza tukamwongopea baba yetu kwa sababu yule ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ni kweli hata wenzake wakaona alozungumza, amezungumza pointi kubwa kweli kweli ya maana. Ni kweli watamueleza nini sasa baba yao kwa sababu Yusufu ndo kama hivyo washamtumbukiza kisimani? Watafanya nini? Endelea kufuatilia katika filamu nzuri kabisa Nabii Yusuf alayhi salam. لا يسعنا أن نحمل هذا القميص إلى أبينا وهو على حاله. أنا بيا جماني سكيزن كومين كتك موجة مسيساو كبيسا كومبا تونا كانزو أبا يا يوسف كبيوس سسا أتوازي كوي بريكا كانزوي مبيري أبا بيتو هيفي هيفي تو نلازيما تفاني جامبو أبا kwa hiyo ilichokuwa wamekubaliana ni nini? Ni kwamba walikubaliana kama historia inavyoeleza katika Qur'an ya kwamba waipakae pakae damu hiyo kanzu ya Nabii Yusuf alayhi salam. Kwa hiyo historia inaeleza katika tarehe ya Kiislamu, wengine wanasema walichukua sungura wakamchinja, wengine wanasema ni mbuzi, ala kulli hali imetajwa kuwa ni mnyama. Kwa hiyo wakamchinja, alafu wakachukua ile damu wakaipakaa pakaa kwenye kanzu ya Nabii Yusuf. Nini ambacho wamekusudia utakuja kuona hapo. كانت أبوهم دوما أن يرجع مساء وقبل أن تغيب شمس النهار. Kwa kweli Nabii Yusuf Nabii Yakub alayhi salam alikuwa na wasiwasi sana. Anasema leo ni siku ya pili mwanangu Yusuf simuoni. Marahma hata wakaka zake sioni kurudi. Kuna tatizo gani hasa limemkuta mwanangu? Alikuwa na wasiwasi sana Nabii Yakub alayhi salam. Sasa Qur'ani inaeleza katika surati Yusuf ni kwamba walirudi wakati wa ishai, yani maana yake walirudi wakati wa usiku kwa baba yao Nabii Yakub alayhi salam. Nini watamwambia juu ya kupotea kwa mdogo wao Nabii Yusuf alayhi salam? Haya basi, moja kwa moja sasa kaka zake Nabii Yusuf alayhi salam ndo hawa wanarejea nyumbani, lakini wana kitandawili kikubwa cha kuweza kumjibu baba yao Yusuf yuko wapi. Kwa wakati wanarudi nyumbani sasa, angalia nini ambacho atakachokifanya hapo. Nakwambia wakaanza kuanza kulia, anatoa vilio vya uongo hapo. Sasa Nabii Yakub alayhi salam pamoja na familia yake wamekaa wanasubiri. Ala, hawa vipi, mbona wanarudi wanalialia, imekuwaje? Basi ndo wanarudi hapo, nakwambia wanalia kweli kweli, kana kwamba wana huzuni kubwa. Nabii Yakub anashangaa, watoto wangu vipi, mbona wanalialia jamani, kuna nini hasa kimetokea? Sasa anapoangalia mmoja miongoni mwa watoto wake ameshika kanzu ya Yusufu na akitazama huko na huko, hamuoni mwanae Yusufu. Akaanza kuhisi jambo kwamba mwanangu atakuwa yuko wapi, alafu na hao kwa nini wanalia? Lakini lau yeye alikuwa hali, kwa sababu anajua ni uongo hapo. Akaja Dina sasa. Yahuda, anasema Yuda, na Yusuf, Yusufu yuko wapi? Kwa kweli hilo tena ndo linatuumiza kweli kweli. Akwambia ndo anaangua kilio kweli kweli, wakitajiwa Yusufu. Kine wajasema sasa Yusufu kapatwa na nini? Mbona wanalialia tu? Akwambia anajimwagia mpaka michanga. Yahuda, basi Lea akasema hebu acheni kulia nyinyi, sasa tuambieni Yusufu yuko wapi.
anasema uskutu qalilan, ebu nyamazeni basi kidogo, niambieni Yusufu yuko wapi. Nabii Yakub alayhi salam, kwa sababu ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa ameshaisi jambo kwa mwanawe Yusuf alayhi salam, basi akapoteza fahamu moja kwa moja. Kwa alijua kwa kilio hiki ni lazima watampa taarifa mbaya tu kuhusiana na mwanawe Nabii Yusuf alayhi salam. Kumbuka ndio kama mboni ya macho yake, anampenda kweli kweli Nabii Yusufu. Sasa angalia alivyokuwa na kilio cha uongo, eti wamemwona babao kazimia, wamenyamaza sasa hawalii tena. Basi leo akawa anasema baba, baba amka. Basi wakaleta hata maji waweze kumwagia Nabii Yakub alayhi salam kwenye uso ili aweze kupata fahamu. Sasa watu wanajiuliza, kwani kuna nini kimetokea? Anasema baba amka. Amka baba. Basi tatu taratibu, Nabii Yakub alayhi salam ndio huyo ameamka maskini. Sabia Nabii Yakub. Kwa sababu ameshajua lazima kutakuwa kuna taarifa mbaya kuhusiana na mwanawe Yusufu. Anaangaza tena huku na huko, anamtafuta mwana Yusuf. Ambia oya oya, lieni wanangu, lieni lieni. Unaona sasa, yani ukimwona baba yao ndo analia, yani utajua kabisa hawa ni waongo. Sasa anauliza Lea kwamba jamani, ewe Lawi, kwani kuna nini? Mbona mnalia lia alafu mtuambie Yusufu yuko wapi? Yuda anasema kwa kweli, tutakalowaambia kuhusiana na mdogo wetu Yusufu hamtatuamini, lakini ndio ukweli huo baba. Anaambia semeni basi, semeni. Anasema kwa kweli baba, yale uliyosema, yale ulikuwa unatuambia, ulikuwa uko sahihi kabisa, ndio hicho ambacho kilichotokea. Anasema kwa kweli jamani, watoto wangu, nilikuwa nimewaamini sana juu ya mdogo wenu Yusufu, sasa mbona mnaniangusha? Hamniambii sasa mdogo wenu kapatwa na nini? Mbona mnanieleza kimafumbo mafumbo? لأننا كنا غائبين حين وقعت الفاجعة. ذهبنا نتسابق ونلعب فابتعدنا وغفلنا عن يوسف. بس أنا سمعك كويلي بابا وز كوامين إن كوام بسيس تقول كوام غفلي كاتك ميتشزو يتو نام دعو يتو يوسف. فبينا أكوا ميري ونام بام يتو كوين دمانا ونانا تناريا كوري كويلي بابا كوري رافس إذا توما سانا سيسي. ولأن يوسف كان قاسما عن مجاراتنا في الركض واللعب. بس أنا سمعك كويلي بابا لكو كوسايي كبيسا. كما تعين وثيق. يعني يالو لو يسمع دوام بايو ليوتوكيا. لعودة إلى يوسف. يعني كوكويلي بابا. Tumebakia tu na kanzu yake, tumebakia na kanzu yake Yusufu. Lakini Yusufu mwenyewe ameshaliwa na mbwa mwitu. Ama Yusuf fala. Anasema kwa kweli inasikitisha sana baba yetu, tumebakia tu na kanzu yake hapa ina damu wewe baba. Lawi kauchuna kimya hali, kwa sababu anajua hapo hawa hii ni act. Yaani hiyo ni drama kabisa wanamchezea baba yao. Nabii Yakub maskini ya Mungu anasema jamani, nimekuaje tena mwanangu Yusufu kapatwa na nini jamani? Mimi ndo maana nilikuwa nakataa msiende naye mdogo wenu. Nilikuwa najua kabisa pengine ingetokea matatizo kama haya. Sasa angalia tayari mshampoteza mdogo wenu Yusufu. Basi ikawa imeingia hali ya huzuni kubwa kabisa na majonzi katika ukoo wa Nabii Yakub alayhi salam, kila mmoja anamlilia Yusufu. Basi anasema kwa kweli baba, hutaweza kutuamini, lakini huo ndio ukweli. Mdogo wetu Yusufu ameshaliwa na mbwa mwitu, na hii ni kanzu yake ndio iliyobakia. Sasa Nabii Yakub alipoitazama ile kanzu, kaini Yusuf, anasema jamani, hii ni kweli kabisa, ilikuwa kanzu ya mwanangu Yusuf. Shukura ya hata ufi. Sasa anajaribu kuitazama, anaona kuna damu, alafu haijachanwa chanwa, akazimia tena mara ya pili. Kwa hiyo akajua kabisa moja kwa moja mwanaye hajaliwa na mbwa mwitu, isipokuwa hawa akina Yuda walikuwa kuna kitu wamemfanyia mdogo wao Nabillahi Yusuf alayhi salam. Basi kwa kweli kila mmoja akawa analia na kuomboleza, kutokana Yusuf alikuwa amepotea sasa katika mazingira ya kutatanisha. Anasema jamani, mimi nilijua kabisa mtoto wa dada yangu jamani atazulika jamani Yusufu. Jamani, imekuwaje mtoto wa dada yangu Rahil mpaka kwenda kuliwa na mbwa mwitu jamani? Anasema kwa kweli jamani, laana ya Mwenyezi Mungu iwashukie mbwa mwitu wote wa hapa Kanaani jamani, wabaya sana hawa. Sasa ajui kwamba hiki kilichozungumzwa ni uongo kabisa. Basi Nabii Yakub baada ya kupata fahamu tena kwa mara nyingine, ikabidi atoke na hiyo kanzu sasa. Anaonyesha kanzu ya mdogo wao Yusuf. Akwambia ndo wanazidisha vilio vya uongo kweli kweli. Basi ikabidi Nabii Yakub aende na ile kanzu ya mwanawe Yusufu,
karibu kabisa mbele ya hao watoto wake. Kijana waladi Yusuf yartadi hadha alqamis. Asema ni ukweli kabisa mdogo wenu Yusuf alikuwa amevaa kanzu. Yeah. Lakini mna uhakika kweli ameliwa na mbwa mwitu kweli? Ya lahu min dhibin hanun. Anasema kwa kweli kuna jambo lingine mmelifanya tofauti kwa mdogo wenu Yusuf, lakini haimkiniki Yusuf ameliwa na mbwa mwitu. Anazaka shasadahu. Jamani, hebu angalieni kanzu ya mdogo wenu Yusuf. Tazameni ilivyo. Hebu iangalieni kanzu, je, ina dosari yoyote? Imechanwa chanwa? Ehe. Ni kweli, kwa sababu kama ingekuwa kweli Yusuf kaliwa na mbwa mwitu, mbwa mwitu ana makucha makali, kwani lazima angemlalua lalua katika mwili wake, nguo ingechanwa chanwa na nini? Lakini sasa hiyo nguo iko nzima kabisa. Anasema hapana. Yusuf hajaliwa na mbwa mwitu, kwa sababu kama angeliwa na mbwa mwitu, lazima ikanzu yake ingekuwa imechanwa chanwa. Yehuda. Anaambia Yuda. Iza kana dhibu kad fataka bi Yusuf falima lam yatamazza. Sasa ingekuwa kwamba Yusufu kaliwa na mbwa mwitu, hii kanzu yake tungeiona kwamba imechanika chanika kila sehemu. Sasa hii kanzu mbona iko salama? Bi hadha al-amri illa saa. Anasema kwa kweli hata mbwa mwitu naye ni waajabu kweli kweli. Ni kweli hajaiparua parua hii nguo yake. Man, antum ala haq. Anasema kwa kweli, lakini jamani sisi tu katika haki tunasema kweli ameliwa na mbwa mwitu. Akhbirni bil haqiqa. Na anasema jamani, hebu tuambieni ukweli. Yusuf hajaliwa na mbwa mwitu bwana. Hiyo ni ajabu. Basi unasema kwa kweli ni jambo la ajabu, mnashindwa kutuamini. Maona eh? Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Hawa walimtumbukiza mdogo wao Yusuf kisimani, alafu akapanga mpango kuichukua hiyo kanzu yake wakaitia tia damu ya mnyama. Kumara. Lakini kitu ambacho walikuwa wamesahau ni kuichana chana hiyo kanzu ili ionekane kweli Yusuf aliliwa na mbwa mwitu. Riba عندي ان الشيطان كان ظهيرا لكم في ذلك. Bas alichosema baba yao Nabii Yakubu alayhi salam kuambia watoto wake, anambia ama kwa hakika shetani tayari ameshawachezea watoto wangu, mmemfanyia mabaya kabisa ndugu yenu Yusuf. Wa shaba alaykum an tahrusuhu ka anfusikum. Leo anasema nyinyi watu washenzi kabisa nyinyi. Wa hathuru ala Yusuf wa aiduhu ilayhi. Nyinyi watu wabaya mlituahidi kwamba hapa mtaondoka na Yusuf mdogo wenu salama na atarudi salama. Angalieni mlichokifanya sasa. Sawa kultuhu lakum. Sitakusikia upuzi wenu. Aiduhu ilayna hadhihi al-laila. Nyinyi waongo kabisa nyinyi, Yusuf ajaliwa na mbwa mwitu. Njia ya muongo fupi sana. Kwa hiyo akawa amegundulika kwamba ni mchezo tu ambao alikuwa ameucheza kwa baba yao Nabii Yakubu alayhi salam. Kupaka paka damu kwenye hiyo kanzu eti ionekane Yusuf ameliwa na mbwa mwitu. Tatangele uturi ala Yusuf. Basi hata majirani walikuwa wamekuja hapo kwa ajili ya kuwapa faraja, na hasa Nabii Yakubu alayhi salam ambaye amepata mtihani mkubwa kabisa kupotelewa na mwanawe Nabii Yusuf alayhi salam katika mazingira ya kutatanisha, si kwamba hawa kama wanavyodai kwamba eti ameliwa na mbwa mwitu. Ara'aytum an yajrimatan iqtarafat aydikum ya bani Israil? Anaambia sasa mnaona? Mnaona mlichokisababisha kwa baba yenu mpaka anataka kufa kwa ajili ya kitu ambacho mmemfanyia mtoto wake Yusuf? Ni maathari kulli hadhihi aljalaba. Anaambia wewe lau wewe akili zako wewe mbona za kipumbavu wewe? Unatulaumu vipi wakati hili jambo tumelifanya wote hapa? Wote tuna makosa hapa. Ni mujaratikum bima fa'altumu. Lakini aidukum bi. Anaambia sikilizeni kwambieni kitu kimoja. Mimi simo kabisa kwenye upuuzi mlokuwa mmeufanya huo ukatili. Mimi simo. Na nitamwambia baba kwamba Yusuf yupo katika kisima. Wala jaliwa na mbwa mwitu. Qaul fa abuna la yakhda'u bi hadhihi as-suhula. Siwezi mimi kukaa na kuona kwamba baba anaendelea kuhuzunika, anaumia kwa ajili ya mwanae Yusuf. Kwa mimi nitamwambia ukweli. Kadhibi wa kidaa fa asa an. Tuajabu kabisa nyinyi. Tadhika abukum riwaya. Hamna hata chembe ya huruma katika nyoyo zenu. Basi ndio hivyo mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislam. Tukirudi huko kisimani ambako ndani yake Nabii Yusuf alayhi salam alikuwamo. Usiku kucha maskini yuko humo. Ndugu zake kule wanaongopa kwamba eti ameliwa na mbwa mwitu, hali ya kuwa amemtumbukiza kisimani Nabii Yusuf. Basi akawa amekaa peke yake, hana rafiki isipokuwa ni hao njiwa tu hapo kama unavyoona. Mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislam. Lakini je, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwacha peke yake mja wake? Assalamu ala Yusuf an-Nabi. Naam. Assalamu ala warith Nuh an-Nabi. السلام على وارث ابراهيم الخليل السلام على وارث ادم. بس ndipo moja kwa moja Allah Subhanahu wa Ta'ala alipompelekea mjumbe ambaye ni malaika Jibril alayhi salam, ambaye ni malaika mkubwa kuliko wote. Anamwambia salama na amani iwe juu yako wewe utakayemrithi Adam. Salama na amani iwe juu yako utakayemrithi Ishaq an-Nabi. Salama na amani iwe juu yako wewe utakayemrithi Nabii Yaqub baba yako. Wa Yaqub an-Nabiyyin. Naam. Nasema salama na amani iwe juu yako wewe utakayemrithi baba yako Nabii Yakub pamoja na babu yako Ishaka, manabii wawili.
على وارث إبراهيم الخليل. نعم أنا سيما السلام أنا أماني وجهو ياكو ويوتكي مريثي بابو ياكو إبراهيم الخليل يعني إبراهيم كيبنزي شاء الله يوسف الصديق. نعم أنا سيما سلام أنا أماني فيلي فيلي وجهو ياكو إيوه يوسف الصديق يعني يوسف مكويل. أنت anasema we nani tena jamani, maana naona mtu ananinginia juu kwa juu alafu anawaka kweli kweli, nani huyu? Basi ndipo malaika alipoketi sasa. Ana rasulullah al-ahad ilayk ana al-ma'mur bimulazamatika wa... basi anamwambia wala usio na hofu usio na shaka Yusufu, hakika mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nimetumwa kwako wewe ewe Yusufu. Dharuni wa abrahuni dharban, basi anasema kwa kweli ndugu zangu wamenidhulumu mimi, wamekusudia kutaka kuniua, amenitumbukiza humu kisimani niko peke yangu. Daama biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, anasema usio na wasiwasi, kwa kweli Mwenyezi Mungu atakuokoa, atakutoa humu kisimani kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hal turaha satantaimu aljirahatu lati fi qalbi, basi anasema kwa kweli wametengeneza jeraha kubwa kabisa katika moyo wangu wa ndugu zangu, wamenifanyia dhulma kubwa, wanataka kuniua bila sababu aina yoyote. Ikhwati min abi walakin ma huwa sirru adawatihim ashadidati li, basi anasema kwa kweli yani hata sijui Mwenyezi Mungu amekusudia nini katika kunipa mtihani kama huu. Inal adawa inna dhulma alladhi lahaqa bika wa bi abik ala malaika Jibril anamwambia wala usio na wasiwasi Yusufu, hakika dhulma hii iliyokuwa imefanywa na ndugu zako Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anajua, na hii ni miongoni mwa mitihani tu ambayo binadamu anapewa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi Yusufu, anbiya'i biman an an shururihim, hakika wewe ni miongoni mwa manabii wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuokoa katika njia ambayo usiyotegemea. Tubu ila Allah, anasema kama basi mimi nimekosea yanatokea haya yote, nataka nitubu kwa Mwenyezi Mungu. Indhunubihim fi yawmin la akhaluhu ba'idan, anasema usiwe na wasiwasi Yusufu, una kosa lolote wala hujafanya dhambi, hakika huu ni mtihani tu Mwenyezi Mungu anakupa. Umrihim, lakini baadaye Mwenyezi Mungu atakutoa, atakufanya kuwa ni mtume yani nabii, lakini vile vile atakufanya kuwa ni mtawala mkubwa, kiongozi mkubwa huko baadaye. Yusufu alayka an ta'lafa shidda, anaambia Yusufu wala usio na wasiwasi au utapata shida aina yoyote. Ka an tansa, wala usisahau. Yusufu izzan samiyan, hakika Yusufu yuko chini kabisa utawala Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo hakuna lolote ambalo litakukuta isipokuwa Mwenyezi Mungu amepanga. فمتى سيحين اوان تحقق الوعد, بس انا اسمع وكل نتمنى حتى بابا يangu ajue mimi niko kisimani humu waje wanitoe humu. هو رحمة من الله, انا اسمع usio na wasiwasi Yusuf, تحقق هذا الوعد ليس ببعيد, hakika rehma za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala juu yako laisa bibaid, wala haziko mbali. Abdan fi bi, Mwenyezi Mungu atakuokoa katika kila shida unayoipata yo Yusufu. Anna Allah khalaqaka wa ihtabaka, naam anasema hakika Mwenyezi Mungu amekuumba wewe ni nabii, lakini vile vile ni mtawala katika dunia hii. Ila anta ya Rasulullah al-Ahad, anasema kwa kweli usiondoke, usiniache peke yangu, naogopa wewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Lakini wapi, wakati huo malaika Jibril au wengine wanamuita Gabriel alikuwa tayari amekwisha ondoka. Lakini kikubwa ambacho amemweleza kwamba sio na wasiwasi, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja naye, na hicho kinachotokea ni mitihani tu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amempa. Na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyofanya kwa mja yoyote yule, lazima mtu atapewa mitihani. Sasa wengine mitihani ndio huwa inatushindaga, tena hasa bwana mtihani wa kina mama, ehe, hapo ndo hatari kulikweli. Hapo watu walikuwa mashehe bwana, lakini wameanguka kwa sababu ya wanawake. Sasa hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyofanya. Kwa hiyo Yusuf akaambiwa siwe na wasiwasi, hiyo ni mitihani tu, miongoni mwa mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislamu, tunaporudi huku nyumbani, kwa kweli huzuni imetanda kwa nabii Yakub alayhi salam, ambaye anahuzunika sana kwa kupotea mwanawe Yusufu. Oya, lieni lieni basi. Naona wao walivyokuwa waongo, yani wanajifanya kwamba wao wana huzuni kweli kweli juu ya mdogo wao Yusufu kwamba ameliwa na mbwa mwitu. Lau yanaona hii ni act tu, zuga hii, hakuna lolote hapa. Changa la macho hii. Inna amsalun wa munafiquna mutalawinun. Anasema kweli sijapata kuona watu wapumbavu kama hao. Yani nyinyi mnalia uongo hapa kabisa. Mnajua kabisa Yusufu alijaliwa na mbwa mwitu. Alafu mnakaa mnalialia kama mtoto wadogo. Annaka la tusabiku shay'an mimma naqul. Mwambia nabii Yakubu amejifungia ndani, hataki hata kuwaona. Jamii al-muqaddasin annana lamma, anasema baba, baba wewe utuamini, lakini tunachokwambia ni cha kweli kabisa, mdogo wetu ameliwa na mbwa mwitu. Akatoka nabii Yakubu sasa. Akimwona baba yao anakuambia, ndo anazidi kulia kweli kweli ili waaminike kwamba anachokisema wako sahihi. Sabrun jamil.
والله المستعان على ما تصفون. بس نبي يوسف نبي يعقوب عليه السلام alichosema akasema kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndo anajua juu ya kile mlichokifanya watoto wangu. Hata yukshafa niqab. Kwa hiyo hamna nazala biwalati. Kama nyinyi mnasema kwamba mwanangu Yusufu ameliwa na mbwa mwitu, haya Mwenyezi Mungu ndo anajua mlichomfanyia mdogo wenu. Kafunga mlango aingia ndani. Haya, si unaona sasa? Yaani bwana muongo ni muongo. Eti baba yao kaingia ndani wamenyamaza sasa. Wewe una huzuni wa kufiwa na mdogo wako kweli, ndugu yako wa damu, utanyamaza kweli? Yote ni kuonyesha kwamba ilikuwa ni act, wanacheza drama hapo mbele ya baba yao ili ajue kwamba eti wanachokisema ni kweli, kwamba mdogo wao ameliwa na mbwa mwitu. Kwa baba yao kaingia ndani na wao wamenyamaza sasa kimya. أعد قادرا على تحمل ما يعانيه أبونا. سأذهب لأنقذ يوسف وأعيده إلى أبيه. بس أنا سمع كواكيكا لو أنا سمع ميمي سويز كوكا كواندليا كشوديا بابا أنغو نامنا نفيومي أنا مني نكوين داكم توا يوسف كسيماني نملوديشا كو بابا ونو ساسا هو يتاكولي تاو بمبافو أبيه ونكونا واب عودة يوسف إلى الديار ta... وين بمبافو هنا أكيري وين وكملوديشا يوسف وابا يتاكوين ما تاتيزو تونكانا سيسيني وانغو إتاين أترمي إليه. Unataka kufanya nini wewe Elawi? Amri walan ataraja. Anasema sikiliza niwaambie kitu kimoja. Siwezi kushuhudia kwamba baba anaendelea kuhuzunika na kuumia kwa ajili ya Yusuf. Anambia sasa ukienda tunakukata shingo. Astabidu annakum. Anasema kama atakuniua niue. Tununa abi in tarirtum. Ni watu wabaya kabisa. Basi wakati sasa wanabishana, wakawa wamefika sasa wale majirani zao. Zaburuni akaweka kile kisu baada kuona kuna watu wanakuja hapo. Kwa hiyo Lawi alikuwa anajua kabisa kwamba hawa wanacholia ni uongo. Yusuf amemtumbukiza kisimani. Aina walidukum. Sasa baba yenu yuko wapi yeye? Anambia yuko ndani huko. Kwa ndo maana alikuwa anataka kwenda kumtoa Yusufu ili baba yao wasiendelee kuhuzunika kwa kupotelewa na mwanawe Yusuf. Sasa ikabidi wabishe hoja hodi hawa majirani. Anambia nyinyi sitaki muingie. Kaona imekuwaje tena? Alijua ni watoto wake ndio wanabisha hodi. Nahnu abna umajinati Kanaan. Ah, sisi ni majirani zako bwana, tumekuja hapa kwa sababu tumesikia wamepatwa na matatizo, sio watoto wako. Basi aliposikia hivyo nabii Yakubu akatoka nje sasa. Bi. Sema salama na amani iwe juu yako ya nabii wa Mwenyezi Mungu. Na wewe vile vile. Laqad ji'na li muasatik wa musaadatika ya nabii Allah. Anasema kwa kweli tumekuja hapa, kwanza tunakupa pole sana kwa tatizo lilokukuta, lakini vile vile tumekuja kukusaidia hapa bega kwa bega kumtafuta mwanao Yusufu. Yusuf maita au hajam. Anasema najua kabisa mwanangu Yusufu yuko hai na wala yeye hajafa. Lakini hapa lisa sahiha. Lakini hawa watoto wangu kuna kitu ambacho wamemfanyia mdogo wao Yusufu. Anasema kwa kweli nashukuru sana kwa msaada wenu. Daka min alqalaq in kana hayyan fasana'thuru alayhi sanufattishu. Basi anasema usio na wasiwasi nabii Yakub, sisi tuko pamoja nawe bega kwa bega, tutamtafuta usiku huu huu, kama yuko hai tutampata tu. Aisaru ma yakunu fi an-nahar. Sasa Yuda akaona sasa hili ni balaa hili, akasema sikiliza bwana, kwambie mzee bwana, wewe utajisumbua bure, huyu mtu ameshaliwa na mbwa mwitu jamaa. Walakinna nafattashna alayhi fi kulli. Jamani, amni mtamtafuta bure, mtapoteza muda wenu, ameliwa na mbwa mwitu. Bahathna ana. Anasema kama mtuamini hata sisi tutawasaidia kumtafuta wewe Yusufu. Sanaudu mjadid. Anasema tutakwenda kumtafuta sisi wenyewe. Dan wala rubama atarna ali. Anasema basi waambie watu wote waambatane pamoja na mimi tukamtafute mwanangu Yusufu usiku huu huu. La sanufattishu alayhi. Anasema hapana baba, kama utuamini na sisi tutakusaidieni kumtafuta wewe Yusufu, lakini ukweli tunachokijua kwamba Yusufu ameliwa na mbwa mwitu. Sanasluku tariqa nagara fil khalil. Anasema mzee, basi haya jamani, sasa twende tukamsaidie nabii Yakubu, tumtafute mwana Yusufu. Na mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislamu, sehemu ya 13 ndio inaishia hapo. Sasa je, ni kwamba watagundua kwamba Yusufu yuko kisimani, watampata au itakuwaje? Mimi hapa najua, lakini majibu ya swali hili tutakuja kuyapata katika episode ya 14 katika filamu nzuri kabisa nabii Yusufu alayhi salam. Wakati wote ulikuwa unasikiliza sauti ya ndugu yako katika imani. Niite Shaibu mwana wa Swaleh Idi, ukiniita DJ Mwamba hujakosea. Bila kusahau filamu nzuri.